Okay, karibu ndugu zangu. Leo nataka tujifunze jinsi ya kuinstall na kuiactivate Easyworship6. Easyworship6 ni application ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kuproject nyimbo, presentation na vitu mbalimbali. Project kama nyingi tunatumiaga sana katika kuproject kanisani, nyimbo na vitu mbalimbali. Sasa leo nataka tujifunze jinsi ya kuinstall hiyo application na kuiactivate. Hii application utaipata, nitaiweka link hapo kwenye description ambayo itakupeleka mpaka sehemu ya kudownload hiyo Easyworship. Kwa hiyo itakuwa inakusaidia kupata hiyo kwa urahisi na inakuwa ina license na kila kitu kwa ajili yako. Karibu tuendelee. Sasa kwa hiyo baada ya kuidownload hiyo Easyworship, faili lake ipo katika RAR file, kwa hiyo uta extract. Ukisha extract utaingia kwenye file na kuinstall. Ila kwa mimi ni kwenye faili yangu, moja hapo nilikuwa nimeshaweka sehemu ambayo ninaweza kuipata kwa urahisi na nikafahamu ilipo. Kwa hiyo na wewe una uwezo wa kuiweka hizo faili ile sehemu ambayo ni rahisi kuipata. Kwa hiyo mimi Easyworship yangu ipo katika ISO file. Kama unavyoona hapa, ipo kwenye ISO file. Kwa hiyo nita double click kuifungua. Hii ndio file yangu. Pia kuhusu background, mtanisamehe, background sitaweza kuzi-upload, ila nitaweza kuupload tu file pekee. Okay, kwa hiyo hapo tunakuwa tuna file la Easyworship 6. Alafu pia tuna license hii hapa. Hii ni Easyworship license. Alafu pia kuna register offline. Kwa hiyo sisi tunachofanya hapa ni kuregister offline. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi double click Easyworship kuinstall. Pop up, utabonyeza yes. Utaweka file, utabonyeza next, uta accept. Utabonyeza next, install. Sasa tunaelekea kwa ajili ya kuactivate. Kwa hiyo inabidi make sure kwamba file yako unaweka sehemu ambayo utaweza kuipata kwa urahisi. Kwa mfano hapa, hii tunaenda kutumia sisi Easyworship license. Kwa hiyo inabidi uweke sehemu ambayo utaipata kwa urahisi. Unaweza kuweka hata kwenye desktop. Sawa, utaamua mwenyewe. Ila mimi nitaiacha hapa kwa sababu hii ndio sehemu yangu rahisi ya kuipata. Utakuja Easyworship kama unavyoona. Double click kuifungua. Easyworship itakupelekea sehemu hii kwa ajili ya itakwambia kwamba hii ni unregistered copy of Easyworship. Kwa hiyo kuna option tatu. Kuna activate product key, kuna register offline using license, na kuna buy Easyworship. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye register offline using a license file. Kwa utabonyeza hapo. Ukishamaliza hapo itakupeleka, inabidi uende kabisa mpaka kwenye ile file ambayo utaona rahisi. Kama utakuwa ni desktop umeweka hiyo file yako ile ya Easyworship license, utakuwa umeweka kwenye desktop, sawa. Kwa hiyo utakuja uta double click, utarudi tena kwenye file yako kwa ajili ya kufuata email na password. Kwa kuna file hapa ambayo nitakuwa nimeliattach kwenye hiyo RAR file ambayo ni register offline. Register offline ndio double click register offline. Okay. Kuna hii hapa email ambayo sefa mfano hivi. Na copy. Utakuja kupaste hapa eneo la email. Alafu pia kuna password. Hizi password ni rahisi sana. Unaweza hata kuclaim. Kuna ZXC unarudia. Kwa hiyo unaweza hata kuclaim. Kwa mimi binafsi nimeshazi claim tayari kwa sababu nimepata changamoto si nyingi sana kuinstall hii application. Kwa hiyo utafanya kupaste. Unaweza option click na paste. Baadaye unaweza. Kwa hiyo utaambiwa kwamba tayari you are registered to use Easyworship. Kwa hiyo unaweza kuendelea.
unaweza continue. Kwa hiyo Easyworship yako hii kama unaona itakuwa imefunguka, na first option itakuletea sehemu ya kuinstall Biblia, nyimbo na media background, unaweza kufanya kwa namna nyingine. Kwa hiyo hii utabonyeza install kuja kuweka installation ya nyimbo, lyrics za nyimbo na media ambazo background na presentation mbalimbali. Kwa hapo utakuwa una install na pia pamoja na Biblia ambayo ina katika Biblia kuna John's version. Utakuwa ushamaliza installation complete, utabonyeza close. Kwa hiyo hivi utakuwa ushamaliza, umesha activate Easyworship yako, na Easyworship yako itakuwa tayari kwa matumizi. Kama unavyoona kuna songs, una double click, kwa mfano Abide with me, unaona nyimbo zina nani na scriptures, kuna hapa King John hapa, unaona hivyo. Kuna medias, hizi ni media ambazo zipo tayari umeinstall. Unaweza kuongeza katika siku nyingine jinsi ya kuadi hizi background. Kwa ndio hivyo, ndugu zangu, mbarikiwe. Usisahau kushare kwa rafiki yako ambaye ana uhitaji wa Easyworship. Pia usisahau kulike, kuweka comment yako, maoni yako ni muhimu sana kwa ajili ya kunifanya niweze kuendelea kuleta vitu vingine zaidi na zaidi, na vitu vingi vya kujifunza. Kwa hiyo ninaomba